Kama vipi tuongee baadaye basi. Baadaye. Eh. Ah wewe bwana ndugu yangu baadaye ndio chani. Kwani kusema chani. Gwalu. Suzi. Gwalu. Wewe uko kunifanyia hivi wewe? Si mambo ya dharau nikinifanyia yani. Wewe ndugu yangu wa damu bwana. Sio vitu univinifanyia hivi. Vitu gani? Yaani wewe unanifanyia vitu hivi? Usare jioni tu. Zote wewe ndio kunifanyia vitu bwana na hiyo dharau yangu. Yaani wewe zote unanifanyia mimi. Bidii ndio kipimo chake, ujasiri ukarimu ndio sura yake, urafiki pekee. Niliishi naye. Thamani ya maisha yake, utu hatojali chake, ndiyo chake kitu, bali mimi na ye. Nimeishi na ye. Waseme watasema kwa keno pesa, si sabuni ya roho. Nataka ni mueleze, japo wasikie. Dunia ni duara chini na juu, amini siku ipo. Nataka ni kueleze, japo usikie. Ni safari Gwalu. Ni safari. Hivi wewe una akili kweli? Hiyo kaptura umeanzaje kuvaa? Na hizo socks umezitoa wapi? Mbona unaanza kufanya mambo ya kitoto Gwalu? Safari Gwalu. Nataka nikuone, japo nikueleze yaliyo ya moyoni, unisikilize. Nataka nikuone, japo nikueleze yaliyo ya moyoni, unisikilize. Ni safari Gwalu. Ni safari Gwalu. Ni safari. Kuyaka mungu zako zitatimia. Umesikiliza bwana. Mungu ndio Mungu kuku. Njoo huyo alikimpa baresi. Yo, wakati mwingine tunahitaji kuwa na mtu wa kutufanya tuamini kwamba tunachokifanya ni sahihi. Ili tusikate tamaa, tuendelee kuwa na ujasiri kupambana. Sihitaji tena msaada wako. Lakini nakwambia tena, shule sitaacha, nitaendelea kusoma shule. Kikubwa kinachokaa kwenye akili yangu ni kwamba ninanifanya kuamini kwamba nilikuwa na maamuzi sahihi ya kuishi bila wewe, wala sikupoteza malengo yangu. Asante baba yangu.